Ukiringanisha na hizi kampuni zote ziko katika eneo la Meru County, malipo yao ni duni kabisa, na unajua kabla hawajalipwa wanapaswa kuelezwa haswa ni pesa ngapi wanalipwa, nini inafanywa walipe hiyo pesa, kama kuna punguzo lolote ama ini deductions wanapaswa waelezewe, wanyoa wakubaliane, wasemeo ndio pesa wanapaswa kulipwa. Ukiangalia hapa ile maneno hata mpaka tumeelezea mahakama, zile kampuni zingine zote kwa ujumla hakuna yenye inalipwa pesa inaenda chini ya shilingi 50 kwa kilo. Lakini ukiingia kwa hii kampuni ya Micii-Mikuru analipa shilingi 35. Lakini ukienda kule chini hakuna mlandi ambao umetekelezwa, hakuna mikopo imechukuliwa ndio isemekane ya kwamba pesa ya wakulima inakatwa ndio iende kasave zile mikopo. So ndio maana wakulima wakonelea pesa inalipwa ni nduni kwao. Wakienda kwa management ya kampuni awaelezewi nini aso inafanya pesa yao iende chini. Ndio wakulima wakaamua kuja kotini wakilisha malalamishi yao mbele ya mahakama, na vile tulikuja mahakama tulikuwa tumeshtaki hiyo kampuni ya Micii-Mikuru na KTDA. KTDA kwa ndio akiuza majani chai ndio anaenda anauza wanatumia Micii-Mikuru pesa. So sisi tukaomba kampuni ya KTDA koti itoe idhini ya kwamba wasitoe pesa ikuje kwa Micii-Mikuru ndio ilipe wakulima, na kama walikuwa washatoa hiyo pesa kuja kwa Micii-Mikuru, Micii-Mikuru isilipe au wakulima mpaka wakae chini ambapo wamepania kukaa chini tarehe 27 mwezi wa 9 ndo wakae chini tarehe 29 mwezi wa 9 wakae chini ndo wafanye kikao na management ya kampuni 27th of September wakae chini wakubaliane ili wapate suluhu ama wakoze kupata suluhu ndo tujue the way forward. Mahakama imesikiza tetezi toka kwa upande wa wenye walikuwa wameleta kesi kotini wakulima, imesikiza tetezi toka kwa kampuni that is Micii-Mikuru, na imesikiza tetezi za nini wakili wa KTDA, na mahakama imeonelea kwamba wakulima walikuwa na jambo la muhimu na la dharura la kuelezea mahakama. Ndio mahakama imewasikiza, imepeana zile amri, imepeana ikasema huko chini maneno yote imesimamisha ya malipo mpaka turudi mbele ya mahakama tarehe 23 mwezi wa 10 23 October 2024 ndo mahakama itoe mwelekeo mpya. Na hii majani inatuadhiri kwa sababu hata hospitali yenyewe uwesilipa 35, hiyo 35 imetolewa kamini bonus mwezi wa 5 kametolewa hapo kwa 35, kwa hiyo 35 fertilizer imetolewa. So ukiangalia hiyo 35 hata ikitolewa hiyo mini bonus na itolewa fertilizer, hiyo ni ka maybe hata 20 juu hiyo 35 sio hospitali italipa. Wazee wetu hata unaona mzee kabisa anapanda tu kwa hiyo lori ya majani kupandisha majani, analala kwa kibanda, halafu saa huyo mzee hata kuchuna majani yenyewe anachuna majani kwa hata kukua kunanyesha kama mwezi wa 10. Alafu saa unaona hata akigonjeka hiyo pesa iwezi msimamia, sio shule, tuko na watoto hata mashule, lakini uwezi lipia hata mtoto hata primary juu hiyo pesa hata itoshi. Juu inakatangwa hapa na pale, mara tunaambua sijui imefanya hivi na hatujawahi ambiwa. So hiyo pesa hatuwezi kubali hiyo pesa. Tumekuja hapa kotini sababu wakulima, mwanzo wakulima wamenichagua kama chairman, mimi ndio nasimamia hii mambo kufuatilia hii pesa imefika wapi, ni nini kinafanya pesa ipotee, nini kinafanya wakulima wapige kelele, mimi nikiwa mmoja wao napiga kelele pia, na ndio tumekuja kotini hapa. Na wakulima kwa ukweli wanashangaa kwa nini, sababu hata wakati hawa directors walikuwa naomba kura juicy walizunguka kila mahali wakiambia watu pesa iko mzuri, pesa itakuwa mingi kuliko ile tulipwa last year which was 47 shillings itakuwa saidia hiyo, na they were promising that they are going to pay us 60 shillings but to our utter surprise wakati bonus imeannounciwa wameannounce tunalipwa 35 shillings. Wakulima wanashangaa sana sababu the other companies hizi factories za Meru zinalipwa kama vile wakili aliposema, ni ukweli wanalipwa zaidi ya 50 kutoka 50 kwenda juu,
Micii-Mikuru peke yake ndio imelipwa 35 shillings. Hakuna kampuni nyingine kwa hizi zimetajwa hapa iko na estate ya majani chai. We expect to get some returns from the tea farm, the tea estate, which we've never gotten. Na kama imekuja haujaituambia inakuja namna gani? Tunafaa kujua imekuja kivipi na inafaa kuongezea ile bonus yetu. We also have two wood farms za kutengeza kuni ya kusaidia kwa kutengeza majani chai. Hii pia inafaa it was meant to be a cost reducing measure. Ndio sababu walinunua hizi farm na wakapanda miti na miti ikakuwa ina harvestiwa for so long. Hii miti imekuwa harvested atujaiambia imeharvestiwa ya how many millions. It is common sense that if you are using your own wood to produce the tea, that it's going to have a positive effect in terms of cost reduction of the tea processing. So this has not been the case. Hatujui imeuzwa ya pesa ngapi, sababu ile kuni inafaa kuwa inauzwa kwa factory, kama like the annex company, ndio sasa tuweze kupunguza bei. Lakini sasa ijapunguza bei. Kweli, it is quite common sense and it is fair to expect these farmers to be agitated. As I speak here, farmers are wachuni majani chai. They are so agitated, wanasema, hawezi endelea kuweka maji kwa kibuyu, yenye imetoboka, unaendelea kuongezea, na inaendelea ikimwagika. So, mpaka wapate suluhu. Na hii suluhu, wameomba kukue na mkutano on 27th. This is anchored in our articles of association of Micii-Mikuru Tea Company, see key two out of this one that they are requesting for. So we demand to have this, we've been demanding to have this meeting and we are, the court has agreed. Tutakuwa na ile mkutano, tukutane, tuongeleshane na our directors, sababu wamejificha.